Maana mimi mkataba wangu nafanya kazi masaa 24. Sawa. Mimi mkuu wa wilaya. Mwenyekiti wa kamati ya usalama. Nafanya kazi mimi masaa 24 hata saa 9 usiku na waita wajumbe wakuu tunakaa vikao. Lakini nyinyi wenyewe watendaji wataalamu mnasema mkataba wenu wa kuja kazini saa 1:30 mpaka saa 9:30, si ndio? Kuna watumishi wanatumia magari ya serikali, ndivyo sivyo? Wanatumia wanapotaka wao. Weekend. Maana mimi mkataba wangu nafanya kazi masaa 24. Sawa. Mimi mkuu wa wilaya. Mwenyekiti wa kamati ya usalama. Nafanya kazi mimi masaa 24 hata saa 9 usiku na waita wajumbe wakuu tunakaa vikao. Lakini nyinyi wenyewe watendaji wataalamu mnasema mkataba wenu wa kuja kazini saa 1:30 mpaka saa 9:30, si ndio? Bila kujali kazi imeisha au haijaisha. Maana unaweza ukaingia saa 1:30 ukakaa masaa yako matatu una chat tu kwenye Facebook, WhatsApp. Alafu ikifika saa 9:30 unaondoka, kazi hujafanya. Wataalamu wao. Wataalamu, hebu jitathmini. Mji tathmini. Kuna wataalamu, kuna watendaji ambao wanajijua wanatoka saa 9:30, ambao wanajijua Jumamosi na Jumapili hawafanyi kazi. Mimi nafanya kazi Jumamosi na Jumapili. Wanakwenda kujirusha. Wanakwenda kupata moja moto moja baridi, alafu wanatumia magari ya serikali. Mwisho wa siku ajali zinatokea. Yule aliyesababisha ajali achukuliwe hatua. Na wale waliokuwa wameenda kunywa zile pombe wakatumia gari ya serikali siku ya Jumapili iliyopita, afisa utumishi mkurugenzi wachukuliwe hatua za kinidhamu, wale watumishi. Na kwa kuwa wamesababisha uharibifu wa gari ile ya serikali, watalipa wao. Hakuna kuchukua pesa ya halmashauri kwenda kutengeneza ile gari. Walipe wao waliosababisha. Na siku mwenyeshia kidole mtu mmoja. What? Cheni yote ile ndio sababisha ajali ile kutokea, uharibifu wa gari, kwenda kwenye starehe zao na kutumia gari la serikali. Ni uwachukulie hatua za kinidhamu na nipate taarifa. Waheshimiwa madiwani, hilo pia mlisimamie. Tumeelewana? Hizi rasilimali za halmashauri ni za serikali. Hebu niambieni, katika magari yote hapa ya halmashauri yanatumika mapato, sio inatumika idara ya ujenzi, kule afya imenunuliwa kwa fedha ya halmashauri, mapato ya ndani? Sasa simeletwa magari na serikali? Ndio. Eh, mwenye serikali ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mimi ndo namwakilisha kwenye ngazi ya wilaya. Sasa sisi kama serikali hatuko tayari kufumbia macho kuona matumizi mabaya ya vitendea kazi vya halmashauri, kwa sababu halmashauri ni chombo cha serikali na kimepewa dhamana kubwa mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba wanaletea maendeleo wananchi. Hatua zichukuliwe kwa hili jambo ambalo limetokea. Tuendelee kulinda hali ya ulinzi, tuendelee kulinda hali ya usalama, tuendelee kuimarisha amani yetu ili maendeleo yapatikane. Lakini ni watake wataalamu wakuu wa idara, kila mtu asimame kwenye nafasi yake kuhakikisha tunawaletea maendeleo wananchi wa Ileje bila kusukumwa sukumwa. Ukijiona unasukumwa, unaulizwa ufanye kitu mpaka usukumwe, jua utoshi. Sasa itafika mahali kweli tutakuwa na utoshi, tusilaumiane.